Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kuwamo nyumbani mwa Mungu ni raha kama nini. Kumsifu na kumwabudu Mungu ni raha sana. Hatuna muda yani wa kutosha, wa kutosheleza. Ukisema kwamba uamue kuabudu na kusifu, jamani, unaweza ukaabudu ukastukia hata alfajiri imefika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiabudu katika roho na kweli, inamaanisha kwamba umeumimina moyo wako kwa Bwana, akili zako zote, fahamu zako, moyo wako uko hapo, mwana wa Mungu, ni mpaka pale Roho Mtakatifu atakaposema nyamaza. Lakini la sivyo, unaweza ukastukia umeenda mpaka umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru sana Bwana kwa ajili ya wema wake na fadhili zake ambazo ni za milele maishani mwetu. Hakika tumemwona Bwana toka tumeingia mahali hapa. Mungu amekuwa pamoja nasi, mkono wake ulio hodari haujatuacha wala haujatupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ni asante kwake kwa kutupa wakati wa kwenda mbele zake kumsifu na kumwabudu. Haleluya. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu, hapa ndipo ulipopenda tuishie katika kukuabudu wewe. Tunasema ni asante, tunarudisha sifa na shukrani mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi bila kupoteza wakati, naomba nimkaribishe baba yetu Askofu Mkuu aweze kuendelea. Piga makofi. Piga vigelegele vya shangwe kwa Bwana. Amen. Sasa ni wakati wa kusikiliza neno la Mungu. Fungua moyo wako, weka utayari wako, na usiwe tatizo kwa mwenzako. Usiwe tatizo kwa mwenzako kulala, toka, na ninakuapisha kwa jina la Yesu, usifanye chatting yoyote. Sababu kuna watu huwa wanaangalia kwenye mitandao, makanisa mengine, neno linaendelea, yeye anachat, anaangalia vitu vingi. Nakuapisha kwa jina la Yesu. Na kama utataka uwe na kiu hiyo ya kufanya, please, milango iko wazi, nenda nyumbani kachati kadri unavyotaka. Lakini huu ni wakati wa Bwana. Nimekosea kusema maneno kama haya? Wanaochezea simu ni wale wanaoeleweka. Ukiniona mimi nachezea, sio kama nachezea na share kwa watu wapate mahubiri. Watu wanaangalia wengi. Kwenye simu hii nimeambiwa watu 70,000 wanaangalia. Kwangu sijui kuna maelfu wangapi. Bado kuna YouTube watu wanaangalia. Kama umebanwa, basi unaenda nyumbani tu, umebanwa na shughuli zako. Waachie watu walio na kiu ya neno la Mungu wasikie. Sasa naomba tuinue mikono yetu juu. Naomba inua mikono yako juu. Naomba maprotocol, naomba tusaidie mizigo, vitu vya mtumishi. Huyu ni mtumishi wa Mungu, na mimi ninaomba kwamba anapomaliza mwaka huu tuanze kufikiria tena kwa kipindi kingine, kwamba tumwalike ili aweze kufika, awabariki watu wa Mungu. Naamini sote tumebarikiwa. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na siku ya leo Bwana ameandaa kitu very special kwa ajili yetu. Na ninaomba uyapokee yale ambayo Bwana atakuwa ameyaweka ndani yake. Na ya hayajawekwa kwa ajili yake, yamewekwa kwa ajili yako na mambo yako mengi ambayo yako mbele yako. Sasa atakaporuhusu, napiga makofi mpaka atakaposimama mahali hapa kwa nguvu na shangwe na shamsham na nini na kelele za vyombo, ili mradi tu tunamleta mtumishi wa Mungu. 1, 2, 3, tupige makofi. Haleluya. Haleluya. Hiyo amina haina afya. Haleluya watu wa Bwana. Wangapi wanafuraha kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo? Wangapi wanaamini Yesu yuko ndani yao? Wangapi wanaamini baraka za Bwana zipo katikati yao? Wangapi wanaamini Yesu amewaokoa, amewatoa katika mateso, amewaingiza katika furaha? Wangapi wanaamini Yesu amewatoa katika laana, amewaingiza katika baraka? Ninataka nione watu wanaompenda Yesu jioni ya leo. Ninataka nione wanaume wanaompenda Yesu
jioni ya leo. Sijasikia kelele za wakerekezo wa Yesu mahali hapa. Sijasikia kelele za wapambe wa Yesu mahali hapa. Kama wewe ni mkerekezo, hebu chukua kitambaa chako. Kama wewe ni mkerekezo, hebu chukua kanga yako. Ninataka nione wapambe wa Yesu Kristo. Ninataka nione washabiki wa Yesu Kristo. Ninataka nione wafuasi wa Yesu Kristo. Kuna wafuasi wa Simba na Yanga, lakini leo sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo ya hai. Lazima tumuinue na kumshangilia. Uko tayari kumuinua Simba wa kabila ya Yuda? Uko tayari kumtukuza Simba wa kabila ya Yuda? Ninataka nione wanawake ambao wako tayari kumuinua Yesu Kristo. Wakati Yesu anaingia Yerusalemu, wengi walitaka kuwanyamazisha. Yesu akamwambia, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Kama leo funga yako, kama leo kitambaa chako, ninataka luka tushangilia namna hiyo. Luka tushangilia namna hiyo. Luka tushangilia namna hiyo. Luka kimbia tangaza kwamba Yesu ni Bwana. Kimbia tangaza kwamba hakuna kama Yesu. Kimbia tangaza kwamba hakuna mwingine kama Yesu. Yuko mahali hapa, yuko ndani yetu. Hebu mshangilie Yesu. Piga kelele sana Yesu. Haleluya. Haleluya. Wakalie maadui zako juu ya vichwa vyao. Amen. Mungu awabariki sana. Na shukrani kubwa kusimama mbele yako asubuhi ya leo. Mungu amenipa kibali cha kuweza kusimama na kunena neno lake kwa ajili yako asubuhi ya leo. Lakini nitoe pia shukrani za pekee kwa ajili ya askofu mkuu, mtumishi wa Mungu Daktari Daniel Moses Kulola, pamoja na mama askofu, kwa moyo wenu wa kipekee wa kuona ni vema niongee na watu wa Mwanza. Naomba tuongeze makofi kwa ajili ya askofu mkuu pamoja na mama askofu mkuu. Hayo sio makofi ya mwenyekiti wa mtaa, nataka makofi ya askofu mkuu. Hebu piga makofi na kumshangilia Bwana kwa ajili ya watumishi wa Mungu hapa. Haleluya. Mimi toka nilipookoka mwaka 95. Mwaka 95 nilipookoka, ndipo nilipoanza kumsikia mtumishi wa Mungu. Nilianza kufuatilia ziara zake alizokuwa anafanya za huduma na injili. Haleluya. Kaanza kuona kwenye magazeti na ile Msema Kweli na gazeti la Nyakati. Nilikuwa nafuatilia sana yale magazeti. Nilikuwa naona mikutano ambayo baba alikuwa anaifanya. Mikutano ambayo ilikuwa inatikisa, ilikuwa na nguvu kubwa sio kawaida. Moyo wangu wakati huo ulitamani sana Bwana anipe neema na kipawa alichokuwa nacho. Haleluya. Miaka fulani nilisikia huko Denmark na katamani sana kwa Mungu nisaidie. Mimi ni mhubiri wa injili, nisiishie Tanzania. Nipeleke mataifa kama mtumishi wa Mungu Daniel Moses Kulola anavyokwenda. Haleluya. Baada ya kutamani hicho kipawa, Bwana akanipa hiyo neema. Haleluya. Hadi sasa nimeenda nchi 49 duniani na majimbo 22 ya Marekani. Mwezi wa 5 nitakuwa nikianza ziara majimbo mengine 10 tena Marekani kwa ajili ya kumhubiri Yesu Kristo. Mungu akubariki sana baba na mama. Mjue kwamba nyuma yenu kuna watu wengi wanajifunza maisha yenu na kazi ambayo mnaifanya. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nafuatilia na nimejifunza na nimepokea. Naamini na watu wa Mwanza wanabarikiwa kuwa na mtumishi wa Mungu mkubwa namna hii. Wangapi wanaamini kuna baraka kuwa na mtumishi huyu mahali hapa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana watu wa hapa. Wiki naona kilo kadhaa zinaongezeka. Nimekula vizuri, nimelala sehemu nzuri. Mungu amekuwa baraka sana. Sioni hata cha kueleza zaidi ya kusema Bwana awafungulie milango ya baraka tele. Nasema Bwana awafungulie milango ya baraka tele. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie mchungaji amekushukuru kwa ajili ya kumwombea na kile ulichofanya kwa ajili ya kongamano hili. Bwana asifiwe sana. Ingia hapa siku ya Jumanne, tutaanza huduma toka Jumanne, siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, jana Jumamosi, na leo siku yetu ya 6 ya kongamano. Leo tunaenda kumalizia tonge la mwisho. Tonge la mwisho ni tonge la kukomba nini? La kukomba mboga. Sasa fungua gombo la chuo, kitabu cha Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili sura ya 2, tasoma maandiko vitabu viwili. Wafalme wa Pili sura ya 2, tasoma, wewe utaweza kuandika Wafalme wa Pili sura ya 2, andika kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Lakini nitasoma mstari mmoja tu, mstari wa 13 na 14. Anasema, kisha Elisha akaliokota lile vazi. Tuseme wote, akaliokota lile vazi lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Sema tena, kisha akaliokota lile vazi la Elia. Alafu tueni kitabu cha Isaya sura ya 61. Tajitahidi tumie mahubiri kama dakika 35 hivi, alafu dakika 20 zingine tuweze kuwa katika maombi. Isaya sura 61 mstari, andika mstari wa kwanza hadi mstari wa 2. Alafu andika pia Isaya sura 60 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, tutasoma mstari mmoja tu. Isaya sura 60 mstari wa kwanza anasema, ondoka uangaze. Tuseme wote, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Sasa tumia lugha nyingine, sema inuka uangaze. Sema tena, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya maneno haya. Haleluya. Nasema ongeza makofi kwa ajili ya maneno haya. Kama unaandika ujumbe wa dakika chache hizi tulizo nazo, andika ujumbe unaosema, ni majira yangu ya kuinuka na kuwa baraka juu ya kizazi changu. Andika ujumbe unaosema, ni majira yangu ya kuinuka na kuwa baraka juu ya kizazi changu. Sijui kama kuna mtu mmoja yuko mahali hapa ambaye anaamini kwamba haya ni majira yake, Mungu anasema naye kwa ajili ya kuinuka, ili awe baraka juu ya familia yake, ili awe baraka juu ya ukoo wake, ili awe baraka juu ya kizazi chake. Bwana amenituma. Nilipokuwa nawaza Bwana anapohitimisha semina hii Mwanza, nizungumze nini na watu wa Mwanza, nizungumze nini na watumishi wa Bwana wanaonifuatilia mataifa mbalimbali, Afrika, Ulaya, Asia, Australia na Marekani. Bwana akaniambia nikutangazie ya kwamba haya ni majira yako ya kuinuka na kuwa baraka juu ya kizazi chako. Wangapi wanaamini haya ni majira yao ya kuinuka na kuwa baraka juu ya kizazi chao? Hata kama shetani atajaribu kupinga, lakini haitawezekana, kwa sababu Bwana amesema haya ni majira yako ya kuinuka na kuwa baraka juu ya kizazi chako. Niliona kuna wanawake wako mahali hapa, Mungu amekuandaa uwe baraka juu ya kizazi chako. Kuna wanaume wako mahali hapa, Bwana amekuandaa kuwa baraka juu ya kizazi chako. Haijalishi ulikuwa umelala chini, haijalishi ulikuwa umekaa chini, lakini nguvu ya Bwana inaposhuka juu yako, lazima uinuke kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi naamini kuna watu Bwana anawainua kwenye ibada ya leo. Kuna watu Bwana anawainua kupitia neno hili. Kuna watu Bwana anawainua kupitia ujumbe huu. Wangapi wanaamini haya ni majira yao ya kuinuka? Piga kelele, sema haya ni majira yao ya kuinuka na kuwa baraka juu ya kizazi changu. Kama hiyo sauti imekuwa chini, ongeza sauti zaidi. Piga kelele, mapepo wote wajue ya kwamba haya ni majira yako ya kuinuka na kuwa baraka juu ya kizazi chako. Piga kelele, milima yote isikie. Piga kelele, misingi ya kuzimu yote isikie. Piga kelele, wachawi na washirikina wote waliodhania hautainuka. Paza sauti kwamba haya ni majira ambayo hayatanipita. Nitainuka juu ya ndoa yangu, nitainuka kiuchumi, nitainuka kibiashara, nitainuka kimaisha. Wangapi wanaamini ni saa ya kuamka, ni saa ya kuinuka? Kama unaamini, simama pale ulipo, watafute watu watano, waambie haya ni majira yako ya kuinuka katika uchumi, na kuona Bwana anakwenda kukuinua.
anajiona mfugaji, anakutana wadudu, anakutana wanyama porini. Bwana akamwambia Musa, ninyi wa mataifa, Bwana akamwambia Musa, ule wakati wake kwa Misri. Na mimi kuna watu mahali hapa, huko ulikokuwa umekaa yatosha. Bwana anakutoa mlima wako, akupeleke kwenye kazi, akupeleke kwenye nafasi yako, akupeleke kwenye kusudi yako, akupeleke kwenye mpango wake. Ninaona watu wakielekea kwenye kusudi ambao Bwana ameweka ndani yao, wakielekea kwenye mpango ambao Bwana ameweka ndani yao. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema inuka, maana you have been somewhere for so long. Maana umekuwa mahali kwa muda kutosha. Maana umekaa mahali kwa muda kutosha. Sasa Bwana anaposema inuka, umekuwa gerezani Yusufu kwa miaka zaidi ya 13. Sasa inuka Yusufu, nenda kakalia kiti cha uwaziri mkuu, nenda kakalia kiti cha utawala. Anaposema inuka, maana yake ya kwamba Amosi umekuwa porini unatunza mikuyu miaka mingi. Leo Bwana anasema Amosi inuka, nenda tena kwa mataifa. Anaposema inuka, alikopotoa hivyo alikuwa amejificha kwenye mapango. Malaika wa Bwana akamwambia Gideoni, kwa nini unajificha kwenye mapango? Wewe ni mwokozi wa taifa, wakati wewe ni baraka wa taifa. Wabidi aliwanyamazisha kimya. Malaika akamwambia Gideoni, usiogope shujaa, mlango fario. Watu mahali hapa wanatakiwa kuwa baraka ya familia zao. Hata kama umezaliwa kwenye familia masikini, hautaiacha masikini, hautaiacha masikini. Hata kama umezaliwa kwenye familia isiyoeleweka, wewe ndio utaifanya ieleweke. Nasema wewe ndio utaifanya ieleweke. Wangapi wananiamini neno la Bwana mchana wa leo? Wananiamini neno la Bwana mchana wa leo? Anaambiwa Gideoni, amka, nenda kapigane na Wamidiani waliojitawanya chini ya Israeli. Gideoni akainuka. Alipoinuka Gideoni akawa mwokozi wa Israeli. Yuko mwanamke mmoja ibada leo, wewe ni mwokozi wa familia yako, wewe ni mwokozi wa ukoo wako. Sijasikia amina, wanasema amina. Sema piga kelele, amina kubwa. Haleluya. Wangapi wanaamini ni saa yao ya kuinuka na kuwa baraka juu ya marafiki zao, na kuwa baraka juu ya kudharau, na kuwa baraka juu ya kusema, na kuwa baraka juu ya ndugu zako. Wanataka watu wanaambia unaenda kuwa baraka. Waambie you are going to be a blessing. You are going to be a blessing. You are going to be a blessing. Unaenda kuwa baraka. The Bible says, I will bless you and make you a blessing. Nitakubariki na kukufanya kuwa baraka. Hebu mshangilie Yesu. Waliosema wewe hautakuwa baraka kwao wakalia kwenye mdomo. Hallelujah. Hallelujah. Everything has its time. Kila kitu kina majira yake. Kuna majira ya wewe kuwa kimya, na kuna majira ya wewe kuzungumza. Kuna majira ya wewe kutokueleweka, na kuna majira ya kueleweka. Kuna majira ya kutokuwa na pesa, na kuna majira ya kuwa na pesa. Kuna majira ya kudharaulika, na kuna majira ya kuheshimishwa. Kuna majira ya kutokuonekana, na kuna majira ya kuonekana. Bwana akupe majira ya kuonekana. Kuna majira ya kukosa heshima na kudharaulika, na wakati wa kuinuka unapofika, heshima yako lazima irejee. Alikuwa mtu mmoja anaitwa Hana na Penina. Penina alikuwa mke wa mzee Elikana, na Hana alikuwa mke mkubwa wa mzee Elikana. Penina akawa hazai, Hana akawa hazai. Hana ndo mke mkubwa lakini hazai. Penina akazaa mtoto wa kwanza, Hana bado hana mtoto. Penina akazaa mtoto wa pili, Penina akazaa mtoto wa tatu, Penina akazaa mtoto wa nne, Hana bado hana mtoto. Penina akazaa mtoto wa tano, Hana bado hana mtoto. Penina akazaa mtoto wa sita, Hana bado hana mtoto. Penina akazaa
mimba Penina akasema kuna nini kimetokea juu ya Hana? Hana akaona kwamba Bwana amenikumbuka. Huu ndio wakati wangu wa kuinuka. Ili uinuke unahitaji Mungu akukumbuke. Haleluya. Ili uinuke unahitaji Mungu afanye. Bwana akukumbuke leo. Sisemi kesho akukumbuke saa hii. Sisemi kesho akukumbuke ibada hii. Nasema akukumbuke ibada hii. Wakati unataka Bwana akukumbuke. Aya. Sema Lord remember me. Mwambie Bwana nikumbuke. Hallelujah. You can't go to your next level until the Lord has remembered you. Paka Bwana amekukumbuka. Yusufu angebakia gerezani mpaka alipokumbukwa. Na mbingu ilipokumbuka ikasema now it is your time to arise. Mwingine jirani yako mwambie Bwana akakukumbuke leo. Aya. Mwambie Bwana akakukumbuke leo. Nasema Bwana akakukumbuke leo. Hana alipobeba mimba. Kwa historia sasa anasema wakati anaenda leba kujifungua, alipojifungua mtoto wake wa kwanza Samuel, watoto wawili wa Penina wakafariki. Hana akabeba mimba ya pili. Wakati anaenda leba kujifungua, watoto wengine wawili wa Penina wakafariki. Hana akabeba mimba ya tatu. Wakati anaenda kujifungua leba, watoto wawili wa Penina wakafariki. Hana akabeba mimba ya nne. Wakati anaenda leba kujifungua, watoto wengine wawili wa Penina wakafariki. Penina akazika watoto 8, amebaki na watoto wawili. Hana akabeba mimba ya 5. Wakati anakaribia kwenda leba, Penina akimsika mruti ya kwamba mama anataka kujifungua tena. Ya kwanza wawili waliondoka, ya pili wengine waliondoka. Heri nikamwombe msamaha. Penina akaenda akamwambia mama, naomba unisamehe. Kumbe watu hawawezi kukuheshimu mpaka kuna kitu Bwana ameweka mkononi wako. Watu hawawezi kukuheshimu mpaka Bwana amefanya kitu kisio cha kawaida. Watu hawawezi kukuheshimu mpaka Bwana ametenda kitu ambacho jicho halijaona wala sikio halijasikia. Watu hawawezi kukuheshimu mpaka umeona muujiza unaotoka kwa Mungu wako. Kuna alama ambayo Bwana lazima aweke maishani wako, ambao kwa hiyo watu watainua mikono, ambao kwa hiyo watu watasema shikamoo, ambao kwa hiyo watu watakuheshimu. Na mimi maombi yangu kwenye ibada hii, Bwana atafanya jambo moja ambalo litarejesha heshima yako, ambalo litarejesha heshima yako. Wakati naamini heshima inarejea, wakati naamini heshima inarejea, hebu mshangilie Yesu Kristo. Haleluya. Hana akasema ngoja nikamwombe Bwana. Wakati anaenda kumwomba Bwana, Mungu akamwambia sasa hawa wawili hawataondoka waliobaki. Ile utakapojifungua hawa wawili watahama, wale waishi kwenye nyumba yako, wahesabike ni watoto wako. Ndio maana ukisoma kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 2 anasema aliyekuwa tasa Mungu amempa watoto 7. Kwa nini Hana amepata watoto 7? 5 wa kuwazaa, 2 wa kumkusanya. Waliokudharau utukufu unahamia kwako. Nasema utukufu unahamia sasa. Nasema utukufu wa mali zako unahama. Waliokuwa na biashara bora kuliko wewe watakucheka. Bwana ahamisha utukufu uje kwako. Waliokuwa na nyumba nzuri watakucheka. Bwana ahamisha utukufu kwako. Waliokuwa na kudharau huna kazi, Bwana kupeleke uwe CEO wao. Akuandaye Afrika kuna watu wananielewa mahali hapa. Nasema there is a shift of glory. Kuna kuhamisha kwa utukufu. Na ndio maana Yesu alikufa msalabani, alipozikwa akafufuka, akapewa jina lipitalo majina yote. Bwana akupe jina ambalo ni kubwa katika jina la Yesu. Nasema Bwana akupe neema ya pekee zaidi. Wakati naamini Bwana anawapa utukufu usio wa kawaida, atawapa utukufu ambao adui hatakataa, adui hatadharau tena. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Haleluya. Alikuwa tasa amezaa watoto wangapi?
7. 5 biological children, wawili adopted children. Aliyekuwa na wana wengi, Hana anasemaje? Mungu amemfukarisha. Wanaopigana na wewe hawaelewi, kwa sababu Mungu huwa anageuza kibao. Nasema wanaopigana maisha yako hawaelewi, Bwana huwa anageuza kibao. Wakati nabii Bwana huwa anageuza kibao. Waliowakamata Mesha, Kisheta kina Abednego kuwapeleka kwenye tanuru ya moto, baadaye Mesha, Kisheta kina Abednego kuteketea, waliowabeba ndio walioteketea. Kibao kikageuka. Waliobeba Danieli atupa kwenye tundu la simba, kibao kilipogeuka, wao na watoto wao ndio waliobeba wakatupa kwenye tundu la simba. Waliotaka Hamani alitaka Mordekai atundikwe juu ya mti afe, lakini kibao kilipobadilika, yule Hamani aliyetengeneza mti, kibao kikabadilika, yeye mwenyewe akatundikwa juu ya yule mti. Wamechimba shimo, wametubukia. Haya, sijasikia kelele ya mashujaa walioko hapa. Hii sio ibada ya watu wa kawaida, hii sio ibada ya watu gei, hiyo si ibada ya watu wanaotaka kuwa dhaifu. Hii ni ibada ya watu wanaosema lazima wawe baraka juu ya familia yao, lazima wawe baraka juu ya ukoo wao, lazima wawe baraka juu ya Tanzania, lazima wawe baraka juu ya ulimwengu. Kama unaamini uko hapa, wamechimba shimo, wametubukia. Wametubukia. Simama pale ulipo, watafuta watu watano, waambie wote wanakuchimbia shimo, watatubukia wao wenyewe. Yeketekele baba. Sara. Aya. Wametega wavu. Wavu umewanasa wenyewe. Wavu umewanasa wenyewe. Hii ni ibada ya mashujaa. Hii ni ibada ya makomando. Hii ni ibada ya mpregetia. Hii ni ibada ya majenerali. Maadui zako watakuona uko juu na wao wako chini. Na wao wako chini. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Aya. Mwambie jirani yako ni wakati wako. Mwambie this is your time. Mwambie haya ni majira yako. Wewe wanataka wataki, ni majira yako ya kubarikiwa. Wewe wanapenda wapendi, ni majira yako ya kuinuliwa. Wewe wanataka wataki, ni majira yako ya kujenga. Wewe wanapenda wapendi, ni majira yako ya kudrive. Wewe wanapenda wapendi, ni majira yako ya kuwa na nyumba kwako. Wewe wataki, ni majira yako ya kufanya mitihani na kufaulu yote. Wewe wanapenda wapendi, ni majira yako ya kucheka. Aya.
Haleluya. Na waliosema hautaangaza wakalie kwenye shingo. Haleluya. Uje wakalie vizuri. Inuka tena. Wote waliodhani hautainuliwa wakalie kwenye koo. Hallelujah. For you to arise, you need the power of God. I said, for you to arise, you need God to remember you. That's the first thing I said. Nisema ili uinuke na kuwa baraka juu ya kizazi chako, lazima Mungu akukumbuke. Jambo la pili, tazungumza mambo mawili tu matatu watu kaombe. Jambo la pili, ili uweze kuinuka na kuangaza, you need the power of God. Unahitaji nguvu ya Mungu. Hallelujah. Watu wote wakuu kwenye Biblia hawakufanyika kuwa baraka kwenye vizazi vyao mpaka nguvu ya Bwana ilipokuja juu yao. Musa hakufanyika kuwa baraka kwenye vizazi chake mpaka nguvu ya Bwana. Na Musa alisema na Mungu alimwambia Musa, mimi ndo nakutuma. Akasema, how sure do I have? Maana nataka nione ishara, nataka nione nguvu zako. Mungu akamwambia, una nini mkononi? Akamwambia, fimbo, tupa chini. Nikaondoka. He needed God's power to come there. Weka mkono kifuani, akaweka, toa, unaukoma. Rudisha tena, atoa, au unaukoma. Nguvu ya Mungu ni ya muhimu kwa kila mtu. Nguvu ya Mungu ina muhimu sana kwa wewe, ili usiishi maisha ya kuonewa. Kuna watu wanaishi maisha ya kuonewa kwa sababu hawana nguvu ya Bwana. Dunia hii si dunia ambayo inakupa kile unachotaka, inakupa kile unachokilazimisha. Sio kile ambacho unahitaji wewe, lakini kile ambacho unakihitaji kwa nguvu. Na ndio maana Yesu akasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu, power. Yesu alipokuja, he did not go and preach until when the power came upon him. Ndio maana Yesu alipoenda mlimani, aliporudi kwenye ile Luka sura ya 4 kuanzia mstari ule walipopasua mstari wa 18, anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma, amenitia mafuta. Huwezi kufanya impact, huwezi kufanya matokeo yoyote when the oil is not on your head. Kama mafuta yako juu yako, huwezi kufanya impact yoyote. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta, akazunguka huku na kule, akitenda kazi njema na kuwasaidia wote walioonewa na ibilisi. For you to be a blessing, you need God's power. Hallelujah. Hallelujah. Yesu alipokaa na wanafunzi wake miaka 3.5 anawafundisha, alimwambia, nendeni kwenye orofa ya Sulemani, mtapokea nguvu. You need the power. Hallelujah. Unataka kuonewa na shetani, unahitaji nini? Nguvu ya Bwana. Unataka kuona ukifanikiwa na mafanikio, unahitaji nguvu ya nani? Ya Bwana. Dunia hii ina rafu nyingi. Na ndio maana Elisha, nataka nimalizie hapo, amekaa na Elia miaka karibia 26. Ameona Elia anachofanya, ameona kwamba Elia kwa mtu anayekatika, aliona kwamba Elia kwa mtu anayeonewa. Nini kilichofanya Elia aishi katika kizazi chake, awe baraka kwenye kizazi chake? Ni kwa sababu Elia alikuwa na nguvu ndani yake, ambayo Bwana alikuwa ameachilia kwa Roho wa Mungu ndani yake. Elia alikuwa anasimama, maadui zake wakimkosea, Bwana anasema haitakuwa mvua mpaka niseme nini, na mvua ikunyesha mpaka kwa neno lake. Alipokuja tena anasema, sasa na nusu mvua. Elia, maadui zake walienda kumkamata 50. Elia kaita mmoja, wakaungua wote 50 waka
wengine wamezuiliwa kusafiri, wengine wamezuiliwa kuwa na baraka, wengine wamezuiliwa kuwa na nyumba zao, wengine wamezuiliwa kuwa na viwanja vyao, kwa sababu dunia ina rafu nyingi. Ili ushinde hizi rafu za dunia hii, lazima uwe na nguvu ya Bwana maishani mwako, lazima uwe na nguvu ya Bwana juu ya maisha yako. Ndio maana Elisha, wakati Elia anakaribia kuondoka, Elia akamwambia Elisha, omba lolote utakalo nikutendee kabla sijaondoka kwangu. Elia akamuuliza ile swali, ingekuwa wewe umeuliza ile swali, umeomba nini kwa Elia? Mtu ambaye anaombea maiti inainuka, na bila kwanza kuombea maiti inafufuka ni Elia, na bila kwanza kuombea chakula kikaongezeka ni Elia. Anakuambia omba lolote utakalo. Ungemuomba Elia nini? Wengi wa kizazi cha leo wangeomba maji ya upako, wengi wangeomba chumvi za upako, wengi wangeomba sabuni za upako, kama ambavyo maelfu kwa maelfu ya watu wanaenda kutafuta maji ya upako, wengine wanaenda kutafuta kanga za upako, wengine wanaenda kutafuta vitambaa vya upako. Niko hapa kukueleza kinachoweza kutatua shida za maisha yako. Unahitaji kitu zaidi ya chumvi ya upako, unahitaji kitu zaidi ya maji ya upako, unamhitaji Roho wa Bwana. Acha juu ya maisha yako, acha juu ya ndoa yako, acha juu ya ndoa yako. You shall receive power when the Holy Ghost comes upon you. Utapokea nguvu. Roho wa Bwana akiachilia juu yenu. Hakuna aliyefanya makubwa bila Roho wa Bwana. Ukimuuliza Musa, Roho wa Bwana alikuwa juu yake, akafanya mambo makubwa mbele ya kizazi chake. Ukimuuliza Daudi, Roho wa Bwana alishuka juu yake, Daudi akafanya makubwa kwa kizazi chake. Ukimuuliza Samsoni, Roho wa Bwana alikuja juu yake, akafanya makubwa kwa kizazi chake. Ukimuuliza Sauli, Roho wa Bwana alikuja juu yake, akafanya makubwa kwa kizazi chake. Ukiwauliza mitume wenye Matendo sura ya 2, walihitaji Roho wa Bwana aje juu yao, ili wawe baraka juu ya mitaa, wawe baraka juu ya mataifa, wawe baraka juu ya mataifa, wawe baraka juu ya mabwana. Wakaenda Thessalonike, wakasema wale waliopigwa dunia wamefika mpaka huko. Kwa nini? Roho wa Bwana aliachilia nguvu ndani yao. Ninaamini kwenye ibada ya leo hakuna ambaye ataondoka bila kuwa na nguvu ya Bwana, bila kushukiwa na Roho wa Bwana. Wangapi wanaamini tunamhitaji Roho wa Bwana kuliko kitu kingine? Angalia jirani yako, mwambie we need the Holy Ghost. Mwambie tunamhitaji Roho wa Bwana. Mwambie tena tunamhitaji Roho wa Bwana. Mwambie tena tunamhitaji Roho wa Bwana. Kama unaamini hivyo, hebu mshangilie Yesu Kristo. Haleluya. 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 Unamhitaji Roho wa Bwana ashuke juu ya maisha yako. Huyo peke yake, he can make a difference. Peke yake ndiye anaweza kuleta tofauti juu ya maisha yako. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wana njaa na Roho wa Bwana jioni ya leo? Wangapi wana kiu na Roho wa Bwana jioni ya leo? Elisha akasema, I need double portion of your spirit. Nahitaji mara 2 ya Roho iliyoko ndani yako. Elisha hakuomba perishable material. Elisha hakuomba vitu vinavyopita. Elisha hakuomba vitu vinavyo expire. Alisema, I need double portion of your spirit. Mara 2 ya Roho iliyoko ndani yako. Ili ndani yako Bwana akaachilie nguvu mara 2 leo. Nasema Bwana akaachilie neema mara 2 leo. Akaachilie uwezo mara 2 leo. Akaachilie nguvu mara 2 leo. Na Elisha alipoomba kwa Elia alimwambiaje? Umeomba neno gumu sana. Lakini uzuri hakumwambia haliwezekani. Anasema you have asked a hard thing. Umeomba neno gumu. Kwa sababu mimi nina portion moja, wewe unasema nikupe portion 2. Ya pili naipata wapi? Akamwambia umeomba neno gumu sana, lakini akamwambia haiwezekani. Maana yake nini? Kuwa na ndoto kubwa inawezekana ikawa ni jambo kubwa sana, lakini linawezekana. Kuamua kuwa na kampuni ya kwako inaweza ikawa ni neno gumu sana, lakini linawezekana. Kuwa na huduma ya kimataifa inawezekana ikawa ni neno gumu sana, lakini inawezekana. Kama mpango uliopa ujenzi wa kafiri wa mahali hapa inaweza kuonekana neno gumu sana, lakini linawezekana. Ndoto ulionayo hata kama ni kubwa namna gani, Bwana ataisaidia.
biashara uliyo nayo, ndoto ya kazi uliyo nayo, ndoto ya mipango mikubwa uliyo nayo, Bwana akaitimize. Kama unaamini sema amina. Haleluya. Waliosema ndoto zako hazitimie wakalie kwenye shingo. Haleluya. Tapopusha. Sana hitaji mara mbili ya upako ulio nao. Wakati anakaribia Elia kuondoka, Elisha akalia, my father, my father. Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu. Panda farasi na panda farasi wake. Wakati analia, manake nini? For you to arise and shine, you need to be a prayer warrior. Jambo la tatu, nimezungumza mambo matatu leo. La kwanza nimesema ili uinuke na kuangaza, unahitaji Bwana akukumbuke. Jambo la pili nimesema ili uinuke na kuangaza, unahitaji nguvu ya Bwana. Lakini unaipataje nguvu ya Bwana? You need to pray. Unahitaji kuomba. Watu wana ndoto kubwa lakini hawaziombei. Watu wana maono makubwa lakini hawayaombei. You cannot get what you did not ask. Wasipata kile ambacho hujaomba. Na ndio maana Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Maana kila ombaye hupewa. So be a prayer warrior. Miongoni mwa tatizo kitu ambacho kimeondoka kwenye kanisa la sasa ni nguvu ya kuomba. Mwaka jana nilialikwa na nchi ya Korea Kusini. Nikaenda kanisa la kwanza lilikuwa linalipa lina washirika 60,000. Nikatembelea ile kanisa. Nikaongea na mchungaji mwanzilishi wa ile kanisa. Nikamwambia nini siri ya kufikia washirika 60,000 hapa Seoul, mji mkuu wa Korea Kusini. Akaniambia siri ya kwanza ni maombi. Siri ya pili ni maombi. Akaniambia tutaenda kwenye practical wale kanisa linaloomba. Nikaenda naye kanisani. Watu wamesimama kuomba, hakuna anayetoka nje. Watu wanasema hata kama ni masaa 3, hata kama ni masaa 4, hata kama ni masaa. Wakati fulani tuliingia saa 12 asubuhi. Tuliondoka saa 5 usiku. Watu wanaomba. Hakuna ambaye ameacha jukumu lake. Hakuna ambaye ameacha hili na lile. Wote wako kwenye maombi. Wakati wa ibada ni wakati wa ibada. Wakati wa sala ni wakati wa sala. Akaniambia kuna wengine nikaenda kwenye mlima wa maombi ambao umejengwa pale South Korea. Ule mlima wa maombi anasema hapa siku 7 kuomba bila kuchoka. Muda ambao wanapumzika ni ule muda wanaenda msalani. Wanarudi wanaenda kuomba siku 7. Lazima wewe baraka. Na ndio maana miaka 1961 Tanzania na Korea Kusini tulikuwa na uchumi mmoja. Lakini leo ni sawa na mbingu na nchi kavu. Wameenda mbali kuliko sisi. Kwa sababu kanisa lisimama kwenye nafasi ya kuomba. Watu walisema kwenye nafasi ya kuomba. Nilipomaliza nikaenda kwenye kanisa la Dr. David Nyong'o ambaye alishafariki. Nikaenda kwenye ile kanisa jumla ya washirika milioni 2. Nikauliza siri za wao kufika pale. Walisema ni prayer. Maombi. Watu waliamka kuomba. Hata mitume waliomba siku 10 kabla roho Bwana Yesuka. Ukitaka kuona Bwana anakutumia, ingia kwenye maombi. Ukitaka kuona Bwana anachilia baraka tele, ingia kwenye maombi. Hakuna kinachoshuka bila kuomba. Haleluya. Amen. Tuko sawa. Mwangalie jirani yako mwambie wakati wa kuomba ni wakati wa kuomba. Haleluya. Elia akasema baba yangu. Farasi na mpanda farasi wake. Koti likarushwa. Alivyorushwa ile vazi, Biblia inasema Elisha akaliokota nini? Vazi. Haleluya. Alipoliokota vazi asema roho iliyokuwa ndani ya Elia ikaingia ndani ya Elisha. Nguvu ile iliyokuwa ndani ya Elia akaipokea na mara mbili zaidi. Na ndio maana Elia alifanya miujiza 14. Elisha akafanya miujiza 28. Kwa nini alifanya miujiza 28? Kwa sababu aliomba mpaka mara mbili. Bwana anataka ufanye zaidi ya mali zako. Nasema Bwana anataka ufanye zaidi ya watangulizi wako. Wangapi wanaamini watapokea mpaka mara mbili na watafanya zaidi ya waliowatangulia? Nasema Bwana akupeleke, akupe neema ya kufanya zaidi ya wale waliokutangulia. Tunahitaji mpaka mara mbili zaidi ya mitume na manabii waliotutangulia. Tunahitaji mpaka mara mbili zaidi ya wahubiri wakubwa waliotutangulia. Maana matatizo ya kizazi chetu imekuwa kuliko matatizo yaliyokutana nayo. Na mimi naamini Bwana amenipa ujumbe huu ili wewe ambaye uko mahali hapa Bwana akakuinua
Elisha alipoinuka akaenda Yeriko kwa baraka, akaenda Samaria kwa baraka, akaenda kwa Naamani kwa baraka. Elisha alipoinuka akawa baraka juu ya mataifa, akawa baraka juu ya watu wenye shida, akawa baraka juu ya mwanamke Mshunami ambaye alikuwa hazai kwa miaka mingi. Elisha akamwambia mwakani majira kama haya atapata mtoto. Elisha amepokea nguvu ya Bwana, akawa baraka juu ya kizazi chake. Bwana akakufanye kuwa baraka juu ya kizazi chako. Nasema Bwana akakufanye kuwa baraka juu ya kizazi chako. Nasema Bwana akakufanye kuwa baraka juu ya taifa lako. Kuwa baraka Afrika Mashariki, kuwa baraka Afrika nzima, kuwa baraka Ulaya nzima, kuwa baraka Australia. Wangapi wanaamini hawatabakia chini? Bwana anataka wanyanyuke, Bwana anataka wainuke. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Inataka tuingie kwenye maombi, inataka tuingie kwenye maombi. Kila mmoja mwambie Bwana, enough is enough. Mwambie pressure, mazingira haya ambayo nimekuwa nayo inahitaji nguvu ya kuninyanyua, inahitaji nguvu ya kuniinua, ili niwe baraka kwenye kizazi changu, ili niwe baraka kwenye taifa langu. Inua mikono yako juu. Nataka ufungue kinywa chako, sema Bwana, mchana wa leo ninakuhitaji. Unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Kumbuka jina lake, kumbuka maisha yake. Kila mmoja anza kuomba, omba hilo. Omba Bwana kukumbuke, omba Bwana yakumbuke maisha yako. Mwambie ulimkumbuka Rebeka akapata mimba, akazaa mapacha, Yakobo na Esau. Ulimkumbuka Raheli akapata mimba, akazaa Yusufu. Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana. Endelea kuomba dakika 5 zijazo. Iona nguvu ya Bwana ikitamalaki mahali hapa. Na uone uwezo kutamaki juu ya kila moja. Wewe mwambie Bwana, pasua mbingu nikumbuke, fungua mbingu nikumbuke. Ulimkumbuka Yusufu, ukamtoa gerezani, ukampandisha akawa waziri mkuu. Mwambie Bwana unikumbuke. Ulimkumbuka Esther aliyekuwa yatima akawa malkia. Mwambie Bwana unikumbuke, mwambie Bwana nikumbuke. Ulimkumbuka Mefiboshethi aliyekuwa Lodebari, ukampandisha akaenda ikulu ya Daudi. Mwambie Bwana nikumbuke. Sijaona watu wakiomba, sijaona watu wakiomba sasa. Hata kuomba kila mmoja anza kuomba. Omba mbele za Bwana. Inasema ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa. Remember my marriage, remember my life, remember my work, remember my job. Mwambie Bwana kukumbuke. Kile unataka kufanyia, mwambie Lord remember me. Mwambie Bwana nikumbuke. Sijaona wanawake wakiomba, wanaume wakiomba, vijana wakiomba. Bwana anakumbuka watu. Bwana akaikumbuka Sayuni, akawarejesha mateka wa Babeli, wakarejea kwenye nchi yao, wakarejea Sayuni. Leo omba mwenyewe, mwambie Bwana wa majeshi, likumbuke jina lake, likumbuke jina lake, likumbuke jina lake. Rabakatakaria, Sakariaba, Yetekeribe kite, Rebeketekeribe kite. Hali ya hewa naona inabadilika. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana yakuse maisha yake. Nyosha mkono wako, uguse maisha yake. Nyosha mkono wako, uguse huduma yake. Nyosha mkono wako, uguse familia yake. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Karaba, dakika 2 zijazo. Naona watu wakipokea nguvu itoke juu. Naona watu wakipokea neema sio kawaida. Naona watu wakipokea uwezo sio kawaida. Rapakatakara, rapakatakara, rapakatakara. Yeketekeribe kite. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaona kuna wanawake 24. Bwana anatilia neema sio kawaida. Kuna wanaume karibia 24. Bwana anatilia neema sio kawaida. Wako wanawake mahali hapa. Bwana ananionyesha. Bwana atakuwatumia. Wewe baraka juu ya familia, wewe baraka juu ya mataifa, wewe baraka juu ya Afrika. Wako wanaume jioni ya leo, Bwana anatamani aufanye kuwa baraka juu ya mataifa. Iyeketekele, iyeketekele, iyeketekele. Sika nazungumza na Bwana nielewa. Yuko mwanamke mmoja hapa. Bwana anasema na wewe, Bwana anasema na wewe. Anataka achilie
inazuia usiangaze, itakuachia, itakuachia. Mara ya 5. 5. Wainua mikono juu, nikipitisha mara ya 7, moto utashuka kanisa zima. Watu watashinda kusimama. Ni nguvu ya Bwana inamiminika. Nguvu itashuka juu ya kila mmoja. Mara ya 5 sasa. 5. Mara ya 6. Mara ya 6. Mara ya 6. Bwana anasema ni saa ya wanawake wa hiyo moto kuinuka. Ni saa ya wanaume wa hiyo moto kuinuka. Ni saa ya vijana wa hiyo moto kuinuka. Mara ya 6. Inaona majeshi ya malaika yametanda kule. Majeshi ya malaika, naona utukufu wako umeshuka. Mara ya 6 inaona mikono. 6. Mara ya 7. Utapiga kelele moto. Moto utamalaki. Hiyo nguvu itamalaki. Hiyo nguvu itamalaki. Wanaume walio tayari. Wanawake walio tayari. Mara ya 7. Mara ya 7. Mara ya 7. Mara ya 7. 7. Shekete. Rekete. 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 Watu wanapokea kule nyuma. Watu wanapokea pale katikati. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Kuna madama yale pale. Na msegezeni. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Kuna wanawake pande hii. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Shekete. Shekete. Sogezeni pale hapa. Rekete. Hapa. Watu wanalewa roho Bwana. Watu wanalewa roho Bwana. Watu wanalewa roho Bwana. Watu wanalewa roho Bwana. Naona wanawake wanamiminiwa roho. Wanamiminiwa roho. Ninaona wanaume wanamiminiwa roho kila moja. Pokea kwa nafasi yako. Pokea kwa nafasi yako. Pokea kwa nafasi yako. Wako 24 wanawake. Bwana anachilia nguvu isiyokaitwa. Anachilia moto usiokaitwa. Wako wanaume 24. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Unaona kama moto unawaka mifupani. Unaona kama moto unapita kichwani. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Shitete. Ietete. Ninaona mikono ya watu. Bwana anaweka moto juu ya mikono yao. Vyovyote vilivyokuwa vinawezekana na kuwezekana. Wakati wewe mshike jirani yako mikono yote miwili. Mshike mkono. Shitete. Repakata kara. Ietete. Ni kama bomu linaenda kulipuka. Ina mikono. Mwambie Bwana, nguvu ya kumuinua ikashuke ndani yake. Kuinuka wangaze. No way awe chini kiuchumi. No way awe chini kimaisha. No way awe chini kimipango. Nguvu ya kumnyanyua Bwana. Nguvu ya kumnyanyua huyo. Nguvu ya kumnyanyua huyo. Nguvu ya kumnyanyua huyo. Nguvu ya kumnyanyua huyo. Inayo mikono kama mshika sasa. Inayo mikono kama mshika sasa. Shekete. Repeke. Bwana atamalaki juu ya kila moja. 1 mpaka 5. Ile mara ya 5 utamwambia pokea hiyo neema. Utaona kinachotokea kwenye mikono yake. Utaona kinachotokea kwenye mwili wake. Ni moto juu ya moto. 1. Shekete. 2. Ninaona miamba inapasuka. Mara ya 3. Bwana, shuka wewe mwenyewe. Mara ya 4 sasa. 4. Mara ya 5. Wasaidieni hao pengine. Mara ya 5 naona tayari. Mikono inakamata moto.
kuangaza, akamfanye kuangaza, akamfanye kuangaza. Yataka, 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 yataka. Watoto wake kila mahali, watoto wake kila mahali. Unene na kuruka nena, unene na kuruka nena. That anointing, that power, that power. Yeketekeri pekite, yeketekeri pekite, yeketekeri pekite, yeketekeri pekite, yeketekeri pekite. Yaraba, yarabatu, atu sejim sejim, repekete sejim pere, moto kimari, yatakara, yakata. Hakuna mlima utabakia, hakuna mlima magonjwa utabakia, hakuna mlima utabakia, hakuna mlima mikosi utabakia. Nazungumza nguvu ya Bwana, sizungumzi maji ya upako, nazungumzia nguvu ya Roho Mtakatifu, sizungumzi nguvu ya upako, nazungumzia nguvu ya Roho mzima. Ikiwa Roho yule yule aliyefufua Yesu kwa wafu anakaa ndani yenu, atafufua miili yenu. Ikiwa Roho yule yule aliyefufua Yesu kwenye maiti anakaa ndani yenu, atafufua na miili yenu, atafufua na miili yenu. Ninaona kuna wanawake wengine wako hapa, unaota ndoto mbaya. Weka mikono yako kichwani, weka mikono yako kichwani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo baya, achieni wafahamu, achieni wafahamu, achieni wafahamu, achieni wafahamu. Seketea majini mahaba, majini mahaba mlioko hapa, nazungumza na nini? Wachieni hao wanaume, wachieni hao wanawake, wachieni hao wanaume, wachieni hao wanawake. Moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali. Ikata, ikata. Hebu kila mmoja piga magoti pale ulipo, mwombe Bwana. Mwombe Bwana, mwambie nipe neema ya kufanyika baraka kwa kizazi changu. Give me that grace. Shitete. Kata, kata, karaba, ikata, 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 ikata. Mwambie Bwana, nipe neema ya kuwa baraka juu ya kizazi changu. Nipe neema. Nimechoka kuwa hivi nilivyo, nimechoka kuwa duni, nimechoka kuwa dhaifu, nimechoka kuwa mnyonge, nimechoka kuwa kukosa nguvu. Nipe neema. Tanzania imesikia. Oh, ninaona malaika wanatembea na mimina mafuta, wanamimina mafuta juu ya watu hapa. Kata, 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 kata. Tanzania ikusikie, Afrika ikusikie, Ulaya ikusikie, Australia ikusikie, Marekani ikusikie. Oh marata, oh ramata. Moto umeshuka Roho Bwana, mwambie Bwana, enough is enough. Oh kata, set me on fire. Mwambie Bwana, nifanye kuwa moto, nifanye kuwa moto, nifanye kuwa moto. Turn me to fire, turn me to fire, turn me to fire, turn me to fire. Watu wanageuza kuwa miali ya moto. Karabosata, ikata. Tesa. Asante. Asante Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kanisa hili. Nakushukuru kwa yale uliyotenda. Asante kwa baraka zako. Ninaomba Roho yako aliyeshuka aendelee kuhudumia watu wako. Mungu, nabariki kazi na mipango yote iliyoko mahali hapa. Ukazidi kufanya, ukazidi kutenda kwa baraka na nguvu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataraba. Father, we thank you. Ombi askofu, ombi baraka kwa ajili yetu. Abasata.